السلفية هي اتباع منهج النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، لأنهم هم الذين سلفون وقدمون وتقدموا عليه، فاتباعهم هو السلفية. Naam, baada ya kusikiliza maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, na bila shaka ni maneno ambayo yanaeleweka kwa kila mtu ambaye anauelewa, ni maneno ambayo yanaeleweka ya Sheikh. Usalafi gani Sheikh ambao kaukataza na usalafi gani ambao Sheikh anaunga mkono, yameeleweka kwenye maneno yake. Sasa tutazame katika mashekhe ambao wameelewa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala wanasema nini. Tayeb, tusikie, tuwe makini katika kusikiliza insha Allah. Naam. يقول السائل: يتناقل البعض في وسائل التواصل كلاما للشيخ ابن عثيمين أن السلفيين حزب، وأن الطريق الصحيح اجتناب هذه الأحزاب، ومن بينهم حزب السلفيين وفرقتهم. ما صحة الكلام وكيف يوجه؟ Sheikh anasema, mwenye kuuliza anasema baadhi ya watu wanahamisha kwenye mitandao maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ambayo anasema kuwa usalafi ni kundi au masalafi ni kakundi, na kuwa njia sahihi ni kujiepusha na hayo makundi, na katika makundi hayo ni masalafi na makundi yao. Je, ni upi usahihi wa maneno hayo, na vipi maneno hayo tutayajibu, labda au tutaweza tukapeleka katika njia gani maneno hayo? Yani swali lile kama kisi hao vijana wa Burundi leo hivyo wanakamata yale maneno wanayanukuu, mpaka hata mengine hata katika gisa alivyoandika kwenye Kiarabu kule sio hata kisha anaandika kwenye Kiswahili huko. Hapo anatavi maneno ambavyo labda vitakuja kuwaonesha watu kuwa ni kitu kibaya ngo chama. تسكيزي الجواب واجي الشيخ حفظه الله تعالى. نعم. يقال جوابا على هذا السؤال: هذا الكلام معروف عن شيخنا رحمه الله تعالى، وأظن والله أعلم أنه ذكره في شرحه على 40 النووية. شيخنا سيما majibu katika swali hili ni kuwa maneno haya yanatambulika kwa shekhe wetu Allah amrehemu, bi maana Sheikh Ibn Uthaymeen, na ninadhania na Allah ndiye mjuzi zaidi kwa maneno haya kayataja kwenye sharhu yake ya 40 nawawiyya. Naam. وقبل الإجابة على هذا السؤال ينبغي أن يعلم أن السلفية طريق الحق. Sheikh anasema, na kabla ya kujibu swali hili inatakikana ifahamike kuwa usalafi ndio njia ya haki. Naam. وهي طريق النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وأنه ليس للسلفيين رأس ولا لأهل السنة رأس إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما ذكر ذلك ابن القيم رحمه الله تعالى في مختصر الصواعق. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, usalafi ni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake, na masalafi hawana kiongozi. Sikiliza, masalafi hawana kiongozi, wala ahlu sunna hawana kiongozi isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotaja Ibn al-Qayyim kwenye kitabu Mukhtasar as-Sawa'iq. Kwa hiyo masalafi hawana kiongozi, kiongozi wao ni Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Naam. فليس لأهل السنة إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخلاف غيرهم، فليس لأهل السنة رأس إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخلاف غيرهم. فترى رأس الجهمية الجعد بن درهم، ثم الجهم بن صفوان، ورأس الأشاعرة أبو الحسن الأشعري، ورأس التبليغيين محمد إلياس الكندهلوي، ورأس الإخوان المسلمين حسن البنا، وهكذا. Huyo masalafi hawana kiongozi, wala hutowakuta kuna kiongozi kusema huyu ndio kiongozi wa masalafi, hautowakuta. Kinyume na makundi mengine kama Jahamia, utakuta kiongozi wao ni Ja'd ibn Dirham, kisha al-Jahm ibn Safwan. Vile vile Ash'ari utakuta kiongozi wao ni Abu al-Hasan al-Ash'ari. Vile vile matabligh utakuta kiongozi wao ni Muhammad Ilyas al-Kandahalawi.
vile vile Ikhwanul Muslimin utakuta kiongozi wao ni Hasanul Banna na makundi mengine hivyo hivyo kinyume na masalafi peke yao. Naam. Masalafi laysa lahum ra'sun illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama masalafi hawana kiongozi isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Naam. وقد يستشكل مستشكل هذا ويريد فهمه ويقول إنكم تعظمون شيخ الإسلام ابن تيمية أو الإمام أحمد أو من المعاصرين الشيخ ابن باز الإمام أو الإمام محمد عبد الوهاب أو من المعاصرين الشيخ ابن باز والألباني بن عثيمين إلى آخره. فيقال نحن يا أهل السنة نعظم أئمة الإسلام من المعاصرين. Naam, shekhe anasema mtu anaanza kwa labda na mashaka labda na uelewa ambao si uelewa sawa, anataka kufahamu, kisha akaanza kusema nyinyi mnamtukuza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, nyinyi mnamtukuza Imam Ahmad, nyinyi mnamtukuza Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, na katika muasirina nyinyi mnamtukuza Ibn Baz, mnamtukuza Albani, mnamtukuza Ibn Uthaymeen na wengine. Kwa shaka anasema majibu ya watu kama hao, bi maana hao wanasema nyinyi mnamtukuza Ibn Taymiyyah kana kwamba sisi tunamfanya Ibn Taymiyyah ndio kiongozi wa masalafi au wengine katika mashaka ambao umetaja. Kwa mtu anaanza kuja na hoja kama hiyo, lakini Sheikh anasema majibu ni kuwa sisi Ahlus Sunna tunawatukuza maimamu wa Kiislamu wa sasa na wa zamani wote tunawatukuza. Naam. والسابقين لكن نزنهم بميزان الكتاب والسنة. فلو قدر أن الإمام أحمد خالف أهل السنة في شيء رد عليه ولم يغير منهج أهل السنة لمتابعة الإمام أحمد أو شيخ الإسلام ابن تيمية أو شيخ الإسلام محمد بن وهاب أو الشيخ العلامة بن باز أو الألباني أو ابن عثيمين أو غيرهم. Sheikh anasema hawa maimamu hao ambao tunawatukuza tunawapima kwa mizani ya kitabu na sunna. Ikiwa kama Imam Ahmad atakwenda kinyume na Ahlus Sunna katika jambo, ataradiwa au jambo hilo litarejeshwa kwake. Kwa hiyo manhaji ya Ahlus Sunna haiwezi ikabadilishwa kwa kumfuata Imam Ahmad. Vile vile Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na vile vile Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, vile vile Sheikh al-Allama Ibn Baz, vile vile Albani, vile vile Ibn Uthaymeen na wengine tunawapimia kwenye mizani ya kitabu na sunna. Ikiwa kama watakwenda sawa na kitabu na sunna tunawafuata, wakienda kinyume na kitabu na sunna tunawaacha. Hii ndio tofauti ya masalafi na wengine. Hao wengine waliwafuata maimamu zao katika batil, lakini sisi maimamu hatuwafuati katika batil. Wakikosea hatuwafuati katika ile kosa. Hii ni kuonyesha kwa masalafi hawana kiongozi zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Naam. وهذا فرق عظيم بين أهل السنة وغيرهم. أما الأشاعرة فأبو الحسن الأشعري خالف أهل السنة في أشياء كثيرة وتابعوا، وأشد منهم الجهمية، ثم بعد هؤلاء الطوائف الكثيرة إلى جماعة الإخوان المسلمين فإن حسن البنا ابتدع أشياء كثيرة وتابعوا، ومثلهم التبليغيون. Na mshekhe anasema na hii ni tofauti kubwa baina ya ahli sunna na wengine. Ama Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari amekhalifu ahli sunna katika mambo mengi, lakini wakamfuata. Na wabaya zaidi kwa wao ni Jahmiya. Jahamu na wakabla yake al-Ja'd walikhalifu mengi katika mambo ya sunna, walikhalifu mengi katika sunna, lakini wafuasi wao wafuata. Kisha baada ya hao pakaja makundi mengi mpaka kafikia Ikhwanul Muslimun, Hasanul Banna ambao ndio kiongozi wao amezua mambo mengi, wakamfuata katika hayo. Na mfano wao tablighiyun na matabligh, akaja kiongozi wao Muhammad Ilyas akazua mambo mengi, Muhammad Ilyas wakamfuata. Lakini Ahlus Sunna sio hivyo, kuonesha kuwa masalafi wenyewe wana kiongozi. Naam. ليس لأهل السنة رأس إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبالكتاب والسنة على فهم السلف هذه الأمة يزينون الناس. Kwa hiyo
Sheikh hafidhahullah anaendelea kusema ama makusudio ni kuwa ahlu sunna hawana kiongozi isipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Sawa? Bimaana na kwa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, wanawapima watu kupitia hilo, ahlu sunna wal jamaa wana kiongozi isipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallama, sawa, na kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia, wao wanawapimia watu katika hilo. Naam, هذا الأمر الثاني، السلفي حزب باعتبار دون اعتبار، هم حزب باعتبار أنهم متحزبون على الحق ومتعصبون للحق ومجتمعون عليه، كما قال سبحانه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Kwa hiyo Sheikh hafidhahullah ta'ala anasema hilo ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili, masalafi ni kundi kwa upande mmoja na si kundi kwenye upande mwingine. Sikiliza maneno. Masalafi ni kundi kwa kutokamana na wao, ukundi wao uko juu ya haki. Bimaana ni kundi kutokamana ukundi wao juu ya haki. Bimaana kinachowafanya hilo kundi au kinachofanya hilo kundi si mtu fulani, bali kinachofanya kundi hilo ni haki, kitabu cha Allah na sunna za mtume kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Bimaana ni kundi katika maana hiyo, na vile vile ni washabiki wa haki, wanashabikia haki, sio mtu, na vile vile wamekusanyika juu ya hiyo haki, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ndilo kundi la Allah, tanabaini hakika kundi la Allah ndilo lenye kufaulu. Kwa masalafi ni kundi katika hii maana, ni kundi ambalo ukundi wao unawafanya wao juu ya haki, wanashabikia haki, wanakusanyika juu ya haki, si kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo ni kundi katika maana hii usalafi, na ndio maana ikaitwa al-firqatun najia, kundi ambalo limesalimika. Bimaana kwa sababu ni kundi ambalo lipo kwenye haki, kinachowakusanya wao ni haki, si kitu kingine. Sawa? Ndio maana ya kundi. Ukisema usalafi ni kundi, ni maana hiyo. Naam. لكنهم ليسوا حزبا متعصبين لشخص ويوالون ويعادون عليه أو على طريقته، وإنما على الحق أي على الكتاب والسنة فهم سلف هذه الأمة، بخلاف الجماعات الضالة كجماعة الإخوان المسلمين أو التبليغيين، فإنهم حزب يتعصبون لحزبهم ويزنون الناس بحزبهم. هذان أمران ينبغي أن يعرفا. Sheikh anasema hafidhahullah ta'ala, lakini masalafi kwa upande mwingine sio kundi ambalo linashabikia mtu, sawa, wakawa wanapendana na kunusuriana na kufanyana uadui kwa ajili ya mtu huyo. Masalafi sio hivyo, eti watu wanapendana na kufanyana uadui kwa sababu ya mtu fulani au kwa sababu ya njia yake mtu huyo. Hapana, hakika wao kinachowafanya washabikie ni haki, bimaana kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kinyume na makundi potevu kama maikhwani almuslimina na matabligh. Hakika wao kundi lao ni kushabikia hilo kundi lao, bimaana katika upotevu, na wanawapima watu kwa kupitia kundi lao. Kwa haya ni mambo mawili ambayo yanatakikana yaweze kutambulika. Kwa masalafi ni kundi kwa upande wa haki, bimaana kundi kinachowafanya wao kundi ni ile kundi ambalo limekusanyika ndani ya haki. Lakini kwa upande wa pili, eti liwe kundi kwa ajili ya kushabikia mtu, wakawa huyo mtu hata kusema kiasi gani wenyewe wako pamoja naye, sio hivyo. Na haya ndio maneno ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameyakataza kwenye fatwa yake. Tuendelee kusikia هذا إن كلام شيخنا العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى
السلفية وأنها طريق الحق إلى غير ذلك كثير للغاية. ومن ذلك كلامه في أول وسطية لما رد على السفاريني لما قسم أهل الحق إلى طوائف ثلاثة، ذكر شيخنا أنهم فرقة واحدة وذكر صفاتهم في شرحه على الواسطية. Kwa anasema Sheikh baada ya hayo, hakika maneno ya Sheikh wetu al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen Allah mrehemu katika kuwasifu masala, katika kusifu salafi na kuwa ndio njia ya haki na mengine kinyume na hayo ni nyingi sana. Maneno ya Sheikh katika kusifu salafi na kuwa ndio njia ya haki ni mengi sana, na miongoni mwa maneno hayo tizama mwanzo ya al-Wasitiyya, kipindi alipokuwa anamjibu as-Safarini, kipindi alipogawa kuwa watu wa haki ni makundi matatu, aliposema kuwa ni Ash'ari na Maturidiyya pamoja na Salafiyun. Sheikh Ibn Uthaymeen yeye akataja kuwa kundi la haki ni limoja, akataja kwa ni masalafi peke yao, na akataja sifa zake kwenye sharhu yake ya al-Wasitiyya. sawa. طيب tuendelee kusikia Sheikh anasemaje. فكلام شيخنا كثير في أن السلفية هم أهل الحق وأن ما عداها هي الطوائف الضالة. Kwa hiyo maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen ni mengi ambayo anazungumzia kwa usalafi ndio haki na kuwa makundi mengine ni potevu. Ni mengi sana maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen ya kuzungumza kwa usalafi ndio haki na kinyume na usalafi katika makundi ni mapotevu. sawa. Kwa hiyo maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen ni mengi sana katika maneno yake. طيب إذا عرف هذا على ماذا يحمل كلامه هذا؟ يحمل كلامه على أنه كان يحذر من أن يتعصب أقوام من المنتسبين للسلفية إلى شخص فيتحزبون عليه، فينتقل تحزبهم على الحق أي على الكتاب والسنة بفهم سلف هذه الأمة إلى تعصبهم على هذا الشيخ أو ذاك الشيخ. Kwa hiyo anasema Sheikh hafidhahullah, kwa hiyo kinachotambulika hapa sasa kipi cha kutambulika katika maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ni kuwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala makusudio yake alikuwa anakusudia nini? Alikuwa anatahadharisha wale ambao wanashabikia, sawa, wale ambao watu ambao wanaushabiki wakajinasibisha katika usalafi kwa sababu ya kushabikia mtu, ndio ambao Sheikh alikuwa anakusudia, wakawa na ukundi kwa ajili ya mtu huyo, sawa, na kukamata kundi lao lile na kulihamisha kulitoa kwenye haki ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, wakaupeleka kwa shekhe huyu wala shekhe yule. Ndio ambao Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa anakusudia kwenye maneno yake, wale watu ambao wanajinasibisha katika usalafi kisha wakawa wanashabikia mtu huyo. Mtu akikosea wako naye, akipatia wako naye, bila shaka masalafi utaona wako hivyo, sawa. Kwa hiyo kundi wao wakaotoa kwenye ufahamu wa kitabu na sunna, au wakaotoa ukundi wao wakaotoa kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, wakawa wanashabikia shekhi. Wallahi kama mko waadilifu, ni kina nani ambao wana usalafi huu hapa Burundi kati ya hao ambao mnawaita kwa ni majadida na hao ambao mnajiita kwa masalafi nyinyi? Ni kina nani ambao wana ushabiki wa shekhi hata katika makosa? Ni kina nani? Alafu tuambie shekhi huyu alikuja mmeshabikia kwenye makosa, shekhi huyu alikuja mmeshabikia kwenye makosa na hayuko katika haki. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen kwa upande mwingine, nyinyi ambao mnajifanya ndio masalafi huko, ndio yuko nawazungumzia nyinyi ambao mmejifanya kuwa mko masalafi alafu mkawa mashabiki kwa mashekhi, si kwa ajili ya kitabu na sunna. Hata kizungumzo mambo ya kitabu na sunna nyinyi hampo shekhi, ushabiki wa mashekhi zenu, afu mnajiita mko masalafi. Ndio ambao Sheikh Ibn Uthaymeen alizungumzia nyinyi.
tuendelee kumsikiliza Sheikh anasema. Naam. هذا الذي حذر منه هذا الذي كان يحذر منه شيخنا رحمه الله تعالى، وقد وقع من بعض السلفيين وخطوا في ذلك. فإن الميزان هو الكتاب والسنة بفهم سلف هذه الأمة. لذا من فعل ذلك فهو مخطئ ويخطأ أيا كان كبيرا أو صغيرا. Huyo anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, hili ndio ambalo Sheikh alikuwa anatahadharisha rahimahullah, na hili jambo tayari limeshatokea kwa baadhi ya masalafi, na waliofanya hayo waliambiwa kuwa wamekosea katika hilo, kwa sababu mizani ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo mwenye kufanya hivyo anakuwa amekosea, awe mkubwa au mdogo. Kila mwenye kushabikia shekhe sawa, akawa hasikilii au aoni haki kwa sababu ya shekhe wake, huyo ataambiwa kwa katika makosa awe atakavyokuwa. طيب tuendelee kusikia msemaji. فإذا شيخنا كان يحذر ممن تقدم ذكرهم، وهؤلاء ووجد عندهم شيء من التعصب، وكثير منهم الحمد لله رجع، ومن استمر على تعصبه فإنه يخطأ، والحق لا بد أن يبين. وإلا فإن شيخنا يدعو إلى السلفية وإلى طريق السلف الصالح على ما تقدم تقريره. Naam, anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala. Kwa hiyo Sheikh wetu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alikuwa anatahadharisha hao ambao tunamaliza kuwataja, na hao wamepatikana. Wapo watu masalafi kama hao, masalafi ambao wako na kitu cha ushabiki. Naona wako na kitu cha ushabiki, sawa, na miongoni mwao alhamdulillah wamejirejea. Kuna ambao wamejirejea walikuwa na ushabiki kwa shekhe fulani, ushabiki kwenye kundi lao, wengi wao wakajirejea alhamdulillah, sawa, na kuna ambao wameendelea ushabiki wao mpaka leo, na bila shaka hao wameitwa kwa wamekosea. Kwa haki lazima ibainishwe, sawa. Na shekhe wetu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala analingania katika usalafi na katika njia wema waliotangulia, kama tulivyotangulia kutaja huko kukariri. Kwa hiyo utakuta Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alikuwa analingania katika dawa salafia. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, kwa hiyo aliokuwa anatahadharisha hapa Sheikh ni wale washabiki. Na wallahi tukichunguza hapa Burundi, mashabiki kwa Sheikh ni kina nani? Mashabiki kwa Sheikh, alafu tuone ni kina nani ambao wameshikamana katikati ya salafu salih kiukweli, kati ya sisi na hao ambao kuna posti hizo posti bila taufahamu. Tuendelee kumsikiza Sheikh Ibn Uthaymeen anasema. Naam, يوضح لك ذلك جليا. انظر إلى أصول السلفية وأهل السنة وإلى حال شيخنا مع هذه الأصول. فالاهتمام من أصول أهل السنة الاهتمام بالتوحيد، وهذا شيخنا إمام مبرز فيه. ومن أصول أهل السنة التعليم من البدع، وشيخنا مبرز في ذلك. ومن أصول أهل السنة الاجتماع على الولاية والسمع والطاعة للحاكم في غير معصية الله، وأهل السنة وشيخنا مبرز في ذلك. ومن أصول أهل السنة عدم الاجتماع على الباطل، وإنما الاجتماع على الحق والقيام بإنكار المنكر، وشيخنا مبرز في ذلك. ومن أصول أهل السنة عدم الانشغال بأخطاء الحكام، وإنما السعي لإصلاح الحكومة لإصلاح الشعوب، مع إنكار المنكر بيد من الحاكم بالطريقة الشرعية بعدم التشهير به، وشيخنا سائر على هذا إلى غير ذلك من الأصول الكثيرة. Sikiliza maneno ya Sheikh Abdul Aziz Rais hafidhahullah ta'ala, anasema na kitu ambacho kitakubainishia hicho kuwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alikuwa anakuja kina nani. Tizama kwenye misingi ya salafia, misingi ya ahlus sunna, na hali ya Sheikh wetu Ibn Uthaymeen katika hiyo misingi. Katika misingi ya ahlus sunna ni watu kujihimiza na tauhid. Utamkuta Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alikuwa kwenye hilo na kulibainisha sana hilo. Vile vile rejea katika misingi ya ahlus sunna katika kutahadharisha bid'a. Kutahadharisha nini? Bid'a. Utamkuta Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa na hilo, bali katika vitabu vyake utalikuta hilo. Afu useme ni kinana kuna hilo katika yenu nyinyi na masalafi.
Vile vile anasema tazama katika misingi ya watu wa sunna kukusanyika juu ya kiongozi na kumsikiliza kiongozi na kumtii katika mambo ambayo sio maaswi. Utamkuta shekhe alikuwa analingania hilo pia. Vile vile katika misingi ya watu wa sunna kuto kukusanywa na batil, bimaana watu chenye kitawakusanya isiwi ni batil, hakika chenye kuwakusanya wao ni haki. Sawa. Na vile vile kukemea uovu, utakuta hayo Sheikh wetu Ibn Uthaymeen alikuwa nayo. Lakini nyinyi kinachowakusanya ni nini kama sio ni tumbo na makundi potevu yote mko pamoja? Afu mnastadili maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen wakati mko mbali na yeye. Vile vile katika misingi ya watu wa sunna, sawa, kuto kushughulika na makosa ya viongozi. Hapana kusudia viongozi, na kusudiwa hapa ni ulatul umur, sawa, na kupupia kutengeneza raia pamoja na kukataza maovu, sawa, ambaye atamrejesha kiongozi kwenye njia ya kisheria, na kuto kumzungumza viongozi kwenye manabir. Utakuta yote hayo na mengine haya Sheikh wetu Ibn Uthaymeen alikuwa nayo, na mengine katika misingi ya sunna mingi Sheikh alikuwa nayo. Hapa ndio tunaona kama Sheikh alikuwa anakusudia yake na nani katika fatwa yake. Tayeb, afu sikila Sheikh anasemaje? Abdulaziz Rais anaendelea kusema, anasema idha min adhaf alhujaj wa waha an yuhawil alharakiyun an yatamassaku bi tariqati Sheikh al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen لأن طريقته أبعد ما تكون عن طرقهم وقد تقدم ذكر شيء من ذلك. Sheikh anasema paka hapa katika hoja mbovu na dhaifu za wanaharakati kama wao vijana ambao wameandika kwenye mitandao ama maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, katika hoja mbovu kabisa za wao wanaharakati ni wao kushikamana na maneno ya Ibn Uthaymeen kisha wanaacha njia yake Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, kwa sababu njia yake iko mbali na njia yao kama tulivyotangulia kutaja. Kwa hao wanakamata maneno ya Ibn Uthaymeen ambao wao wameyaelewa kinyume, wakataka wanajifanya na maneno ya Ibn Uthaymeen wako nayo, lakini katika mambo mengi Sheikh Ibn Uthaymeen wako kinyume naye. Rejea katika vitabu vya akida vya Ibn Uthaymeen na vingine ambavyo amesharisha Sheikh Ibn Uthaymeen, utakuta hivyo vijitoto na hawa wazungumzaji wao wakubwa zao wako mbali na maneno ya Ibn Uthaymeen, lakini hii fatwa ambayo wameelewa kinyume wanataka kujifanya kuwa wao wanaitanguliza fatwa hii hivi na hivi na hivi kwa ufahamu na kwa mbovu wa kwao. طيب والجواب في مثل هذه الأجوبة الآن أن يكون مختصرا بما يناسب الحال وبما يكفي. فأؤكد أن شيخنا من أبعد الناس عن مثل هذا. ثم أهل السنة متواردون على أهمية على وجوب اتباع طريقة السلف، حتى من كلمات شيخ الإسلام رحمه الله تعالى كما في مجموع الفتاوى أن اتباع السلف أو اتباع الطريقة السلفية أنه لا يكون إلا حقا، وأنه يجب اتباعه بالاتفاق، أو كلام قال كلام نحو هذا. Naam. Anasema Sheikh, na jawabu katika hili kwa ufupi au majibu ambayo yanasibiana na hali na majibu yenye kutosheleza ni kuwa na hakikisha kuwa Sheikh Ibn Uthaymeen yuko mbali na jambo hilo. Kisha Sheikh Ibn Uthaymeen kisha ahlus sunna wote wamekubaliana kunako ulazima wa kufuata njia ya salafi. Hata maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye majmuu al-fatawa akasema kuwa kufuata njia ya salafi, akalingania watu kufuata njia ya salafi au kufuata salafi na kufuata njia ya salafia, na kuwa njia hiyo ni haki na kuwa ni lazima kuifuata njia hiyo kwa makubaliano ya wanazuoni.
au akasimama maneno mengine mfano wa hayo Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ya Sheikh anamalizia anasema أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يغفر لشيخنا العلامة محمد بن صالح العثيمين ولجميع علمائنا وأن يحيينا جميعا التوحيد والسنة وأن يميتنا على ذلك. أسأله سبحانه أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وجزاكم الله خيرا. Kisha Sheikh akamalizia maneno yake na kusema namuomba Allah ambaye hakuna mola pasipo kuabudiwa kinyume na yeye amsamee Sheikh wetu mwanachuoni Ibn Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen na wanawazuoni wetu wote na waislamu wote kwa ujumla, na atuhishe sote tuweze kuishi katika tauhidi na sunna, bimaana tupe uhai ambao ni wa tauhidi na sunna, na tufishe juu ya tauhidi vile vile na sunna. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe yale ambayo yatatunufaisha na anufaishe kwa yale ambayo tumeyasoma, na Allah akulipeni khairi. Atunufaishe kwa yale ambayo ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akulipeni khairi. Kwa haya ni maneno ya Sheikh Abdul Aziz Rais hafidhahullah ta'ala akifasiri maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Alikuwa anakusudia watu gani? Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala alikuwa anakusudia kijikundi ambacho kina ushabiki kwa mtu, ndio ile hizbi salafi. Bani kijikundi ambacho kinashabikia mtu, ni kijikundi ambacho kinashabikia kundi lao hata kama hakiko katika haki. Alafu Sheikh akasema ni lazima tufuate njia ya salafi. Kwa hiyo ukifuata njia ya salafi, bimaana mtume na maswahaba na tabi'una na tabi'u tabi'ina, wewe ndio salafi wa ukweli. Unakuwa mtoka katika hizbi salafi ambayo inajinasibisha katika usalafia, kisha wakawa wallahi tizama maneno, wallahi haya maneno kwa uadilifu myapime, mtajua Ibn Taymiyyah anakusudia kina nani. Tuanzie hao ambao wanajiita masalafi, hao ambao wao wanajiona ndio masalafi, sisi masalafi. Sheikh anasema ni kijikundi kwanza kinajiita salafia, kinajinasibisha katika usalafi, hicho kijikundi. Afu kinawaita wapotevu wale ambao wako hata katika haki. Je, kati ya sisi na nyinyi hamtuiti sisi wapotevu? Tulishawaambia kila siku mtuoneshe upotevu wetu uko wapi. Hamjao kudhihirisha upotevu wetu. Zaidi ni wakosefu wa adabu wanawasema watu zaidi ya hayo, lakini hamwezi mkatuonesha upotevu wetu uko wapi mpaka sisi mwenyewe mseme tuko wapotevu. Kwa hapa mtafuta mnajiona kwa Sheikh Ibn Taymiyyah alikuwa anakusudia nyinyi, hicho kijikundi kinajinasibisha na usalafi, lakini kinawaita watu wapotevu pasina ya haki. Jambo la pili, Sheikh akakusudia kundi hilo, hiyo hizbi salafi ni kijikundi ambacho kinashabikia Sheikh, hata kama Sheikh huyo atakuwa katika makosa. Kati ya sisi na nyinyi wanani wanatabia kushabikia Sheikh? Wao mashekhe wanatoka kama Tanzania, Mubarak Aweso, wakina Nuruddin Kishki wanaenda kumaibadhi kila siku, wakina huyu na alikuwa hapa juzi alikuwa ameshirikiana na wakina Kishki wanakwenda kumaibadhi, ameshirikiana na wakina Mubarak Aweso masufi. Nyinyi mkawashabikia wale na mkawa na taasubu kwao. Kwa hiyo kati ya sisi na nyinyi mnaona Sheikh Ibn Taymiyyah anazungumza kina nani? Unaona Sheikh Ibn Taymiyyah anazungumza kina nani? Kama nyinyi mna uadilifu katika hili, mtajikuta Sheikh Ibn Taymiyyah yuko anazungumza nyinyi ambao mna ushabiki kwa mashehe zenu ambao hata wakiwa katika makosa, nyinyi ambao mnawaita masalafi kwa wapotevu, hali ya kuwa hawajafanya upotevu, lakini nyinyi upotevu wenu uko sehemu nyingi. Mnawaunga mkono watu ambao wanakwenda kwa maibadhi na mnajua kama maibadhi ni kundi potevu. Mnawaunga mkono walioshirikiana masufi wakati mnajua kama masufi ni wapotevu. Mnawaunga mkono ambao wanashirikiana na Ash'ira wakati mnajua Ash'ira ni wapotevu. Ndio maana sisi tukasema nyinyi wapotevu. Ama sisi alhamdulillah, na tunarudi hili jambo, sisi tunashabikia ni Qur'ani, Sunna, ufahamu wa wema waliotangulia. Na ndio maana katika mawaidha yetu tikinukuu, hata katika kuradi bid'a, katika kumradi mtu, katika kumtahadharisha mtu na kumtenga mtu,
utasikia tunaleta ni Qur'ani, Sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Walifahamu vipi ile aya, walifahamu vipi ile hadithi, ndio nuku zetu. Rejea katika mawaidha yetu ambayo tukitahadharisha watu wa bid'a, tunataka ni aya, Sunna, salaf. Hatuletaki vingine vitu. Kwa sababu sisi usalafi wetu sio hatushabiki mtu, ni kule kule ambao Sheikh aliposema Ibn Uthaymeen ni lazima wote tufate kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na tuache usalafi wakakundi na kushabikia kakundi ketu na kushabikia mashehe wetu atoka katika makosa. Kwa hiyo mpaka hapa tutajua Sheikh alikuwa anazungumzia kina nani, kama nyinyi ni waadilifu. Kwa hiyo nasaha zangu kwa vijana, msijifanye mtaka kulingania katika dawa salafia wakati hujasoma usalafi. Wewe ni hizbi, haujasoma usalafi, haujautambua usalafi, unakurupuka eti ushakuwa mlinganizi katika salafia. Uliusoma kwa nani? Vitabu gani vya manhaji ambavyo ulivisoma kavielewa mpaka wewe mlinganizi katika salafia? Ndio madhara hayo kunukuu fatwa ya wanawazuoni, mnapeleka kwa ufahamu wenu mfinyu, na hili litawadhuru. Hilo litawadhuru. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa barakallahu fikum. Naam.